mwalimu mpya wa Yanga Afrika sasa hivi tumempa jina tu la Kipara. Kwa sababu kulitaja hata mtu wa Yanga ambaye alitaja hawezi. Kwa sababu mpaka pale hata unaandikeje? Kwanza ana mwalimu ambaye amekaa na timu muda mrefu. Pili ana wachezaji ambao washazoeana muda mrefu. Umeona bana? Tatu anaongeza maboresho. Yanga Afrika anakuwa na benchi jipya kuanzia mwalimu. Na wachezaji walio wengi ni wapya. Alafu ndio wanakutana tarehe 12. Kwa sababu hapo tunaenda kwa facts sasa tuangalie. Unalijua jina la mwalimu mpya wa Yanga Afrika? Tofauti. Mapokeo tofauti. Cha nini hapa? Kwamba Simba wamekuja pale, wamefanya matukio mabaya, wamejisaidia, sio wamefanyaje? Wakati matukio yalikuwa sio kweli. Hakuna mtu aliyefanya kitu pale. Ila watu wamelipeleka kama je kuonekana ni kweli. Sasa Yanga Afrika siku zote hataki kushindwa. Wanaona kwamba tukio lile kama linawafedhesha. Lakini tukio la kawaida sana katika mpira. Umeelewa? Tena ni sasa hivi tu. Miaka ya nyuma watu walikuwa wanatupiana mikojo. Wakati tuko shamba la bibi, huyu huko anatupa mikojo, huko anatupa mikojo. Wakatengeneza umoja. Umeelewa? Ukatengenezwa umoja wa Simba na Yanga miaka hiyo. Kwamba huko akitupa mkojo wa Simba mnamtoa, Yanga akitupa mkojo kule mnamtoa. Umeelewa? Na katika uongozi Yanga walitaka wao wawe juu wote, yani mwenyekiti, makamu, katibu na mweka hazina. Simba na staarabu sana, wakamwambia nyinyi basi kama mmetaka mkueni viongozi. Kwa ule muungano ulikuja kufa baada ya kujengwa ile uwanja huo wa Benjamin Mkapa. Umeelewa? Kwa hiyo Yanga siku zote ni watu watata, hawataki wao kuongozwa, wanataka wao kutawala. Wewe kutawala kila kitu. Kwa hiyo tukio la juzi ambalo mpaka leo lina trendi ndio linaoumiza Yanga Afrika. Hilo tu basi. Sasa wanataka wafanye parade Jumatano ili kuzima ile tukio. Lakini ile tukio tayari ilishaingia kwenye Ansad. Uwezi. Wao watulie tarehe 12. Bwana unanielewa hii sehemu? Hii sehemu unanielewa? Ukinani unaniangalia mimi kwamba unanielewa eneo? Tarehe 12 Simba na Yanga wanakutana Ngao. Umeelewa? Je, Yanga ana kikosi cha kuifunga Simba? Swali linakuja. Yanga ilikuwa imeenea. Yanga ilikula chuma 2 mpaka dakika 10. Chuma 2 kala. Tunaenda taratibu hapo. Ikaonekana kwamba Yanga ilibidi warudiane na Simba. Umeona bana? Kwenye finali au robo finali za kombe la CRDB. Yanga kwa sababu wana akili. Wakawaita wale wa uzangano, John, wakaja. Bwana tufanye hivi. Angalia ulipokuwa lagai. Wewe niachie huku. Alafu wewe nitakupa huku. Walizungumza hayo maneno? Wewe niachie huku na mimi nitakupa huku. Walizungumza kweli? Ngoma yule bwana Muzangano akakandamizwa akaenda. Bwana kaenda bwana. Muzangano. Muzangano alivyoenda kule kaja akatandikwa. Ikawa ni kelele kote. Na Yanga alishajua kwamba kukutana na Simba hii sitaweza kuvumilia. Unaona ndio sehemu hiyo. Sasa tunaenda tarehe 12. Kilichobadilika kwa Yanga Afrika ni kipi? Hakuna kilichobadilika. Ila upande wa Simba kumekuwa na maboresho makubwa zaidi. Maboresho yapi? Wanasajili. Na maboresho yapi? Kwanza ana mwalimu ambaye amekaa na timu muda mrefu. Pili ana wachezaji ambao washazoeana muda mrefu. Umeona bana? Tatu anaongeza maboresho. Yanga Afrika anakuwa na benchi jipya kuanzia mwalimu. Na wachezaji walio wengi ni wapya. Alafu ndio wanakutana tarehe 12. Kwa sababu hapo tunaenda kwa facts sasa tuangalie. Unalijua jina la mwalimu mpya wa Yanga Afrika? Jina la mwalimu mpya wa Yanga Afrika sasa hivi tumempa jina tu la Kipara. Kwa sababu kulitaja hata mtu wa Yanga ambaye alitaja hawezi. Sasa mpaka pale sasa unaandikeje? Unajua wale wa South Africa nikupe kitu kimoja. Wale majina yao ya asili hawajawahi kuyatoa, kuyaacha. Kama anaitwa utaandika tu. Lakini kwetu huku mtu anaitwa labda kwa Kifwembe. Yeye anabadilisha anaitwa Samuel. Ile wenzetu majina yao yametembea yale. Kwa hiyo yale majina ukiyapewa kwenye mataifa mengine kuyataja inakuwa ni shida. Kama leo mtu aitwe Mbaga. Mbaga. Sio wewe sasa unaona kosea hapo hapo. Mbaga. Ukimchukua huyu mtu umeona unakosea. Ni jina hapa hapa. Lina double M 2. Mbaga. Ukichukua ukipeleka South Africa ambia taja Mbaga utakesha. Unaelewa? Ndio wenzetu walichofanya kitu kama hicho. Majina yao kubadilika. Kwa hiyo yule kocha anayekuja Yanga Afrika ni kocha ambaye si mbaya. Kwa nini? Kocha ambaye alithubutu kufundisha Mamelodi hata kama mechi nyingi alipoteza. Uwepo kwake tu pale. Akimpeleka timu kama Yanga Afrika kuna kitu kitaongezeka. Wanapata kocha ambaye sio mbaya. Sio mbaya yule. Hiki cha Simba sasa leo hii mnakitarajia kuwa ni kitu gani haswa? Pengine labda mnataka kwenda kushuhudia jezi ama kuna namna Simba wanakwenda kufanya utawala mwingine kwenye soka la ardhi ya Tanzania? Wale bwana wamekuwa bunifu sana. Simba. Mara waje na kibegi.
mara waje na afu wanatoaga hivi vitu wapi. Alafu Yanga naye anaiga ujue. Mara aje na kispika. Umeona? Mara waje na Simba Day. Yanga nao kaiga Mwananchi. Umeelewa? Mara waje wahamie South Africa kutafuta makocha, Yanga naye anaenda huko. Simba akienda Kongo, Yanga naye anaenda Kongo. Simba akienda Warabuni, Yanga naye anaenda Warabuni. Kwa hiyo Yanga ni mtu wa kuiga miaka yote. Basi mimi ninachoshukuru wanaiga vitu ambavyo ni vizuri. Umeona, kuiga kitu kizuri sio mbaya. Ila kuna South Africa kwanza walitaka kumchukua kocha wa zamani wa Simba. Naona wakashindwana. Ile wakasema South Africa hatutoki mpaka tupate kocha kutoka kule. Sasa sijajua wameona kitu gani. Kwa hiyo mwisho wa siku tutakuja kugundua kwamba Yanga wamekuwa wakiiga siku hadi siku kupata makocha ambao Simba wanawafuata. Kwa hiki sasa ambacho kinachoendelea, Simba Sports Club wanakwenda kushiriki kwenye tournament za michuano ya Kagame Cup. Msimu huu mmedhamiria kweli kweli makombe. Maana tunaona tangu mmeanza kulichukua kombe la Muungano, mkasema ya kwamba hii haitoshi. Mkaenda kwenye CRDB na kuelekea kwenye msimu ujao, ni dhahiri mmekubali kushiriki kwenye michuano ya Kagame, lakini pia vile vile mmesema haitoshi, mnaishia pale mlipokuwa mmeanzia. Mnaendelea za pale ambako mlipokuwa mmeishia. Unajua watu tena Yanga sio karusha ngumi tena, kwa sababu tutafanya parade nyingine ya Kagame. Hiyo parade nyingine tena hiyo Simba bingwa wa Kagame Cup. Yani maana yake Simba tutapokea tena uwanja wa ndege. Hii tunafanya kwa Rwanda hii. Tunapokea uwanja wa ndege, tutafanya parade nyingine. Kwa hiyo safari hao jamaa shughuli wanayo. Yani inaweza kufanyika maparedi kama matatu. Yanga hajafanya parade nyingine. Yanga Simba wana akili. Ile kusema tunaenda Kagame, wao wanawaza parade nyingine. Wewe unanielewa mpaka eneo hilo? Simba kutaka kwenda Kagame, sio kombe, wanataka kufanya parade nyingine. Na hii parade tutapita tena Jangwani. Safari sio Simba watakuja na lipi jipya. Lakini safari hii lazima Simba wachukue ubingwa tena wa Kagame na watafanya parade. Haya yote ni kusababisha Simba isipoe. Wana Simba walikaa muda mrefu sana mambo yalipoa. Lakini sasa hivi tunaona mambo yana ila Arusha, hata mimi mwenyewe sijui kuna kitu gani. Sasa unaona watu wameenda Arusha. Na Arusha ukiona Simba wameenda, kuna tukio kubwa wanaenda kulifanya. Na tukio hilo litatikisa nchi. Ndio sikudanganye. Ukiona Simba wameondoka na Mediali wameenda sehemu, kuna tukio litatikisa nchi. Hakuna tukio ambao Mediali anaenda lisitikise nchi. Unajua yule kijana, kuna vijana wanatengenezwa. Na vijana tumewaona, lakini Mediali ni kijana wa peke yake. Kampa kipawa awe msemaji wa Simba maisha yote. Wewe unanielewa hiyo sehemu? Yaani kijana ambaye kwanza katuonyesha uvumilivu. Ndani ya miaka 4 kasimama na sisi wakati mgumu na bado anaisemea Simba mazuri. Nisikilize hiyo sehemu. Ndio ile kauli yetu tukasema wakimtoa sisi tutaandamana nchi nzima. Yaani washabiki wa Simba tutaandamana kwa nini Ahmed Ally anatolewa. Ni kijana ambaye tulishiriki kipindi kigumu. Kipindi cha raha lazima tuwe wote. Ndio maana siku wakati nimemuona amenyua kombe, nilijisikia raha sana na faraja. Maana katika vitu ambavyo kwa namsimanga kwamba ni msemaji ambaye alikuja na gundu. Umeona? Lakini Mungu ni mwaminifu, magundu yashaanza kutoka. Ni kipindi ambacho anaenda anachukua makombe. Kwa hiyo leo tumemwona anaenda Arusha. Arusha anakokwenda tena anaenda kufanya jambo kubwa zaidi. Hakuna sehemu ambako anaenda Ahmed Ally jambo likawa bovu. Na nimefurahi hata ile kamati ya ushauri ya Simba imemsifia. Mtu akifanya vizuri duniani msifieni. Msisubiri mpaka afe. Ahmed Ally anastahili sifa kubwa sana ndani ya Simba. Mchungaji, ukijaribu kuwasikiliza wananchi jinsi ambavyo wanajiamini kuelekea msimu ujao, tayari wanakuambia usajili kwao umekwisha kamilika, bado kuweka hadharani, lakini injinia anaonekana hayuko hapa nchini Tanzania kwa ajili ya kumalizana na sajili hizo. Wameanza na kocha kutoka South Africa, pengine ile kauli ya mwakani tena pengine inakwenda kutimia. Kwanza wao wenyewe wanajua kwamba mwakani tena wachukui. Kwa picha walivyoiona. Haina kikosi cha Simba walichokiona cha mwaka huu na maboresho atakao kuja. Unajua mtu mwenye akili timamu, mtu wa mpira unachezwa hadharani, haujifichi. Wewe Simba safari wewe utasema nini? Duru la pili Simba anashinda anapotaka yeye. Kwa hiyo mtu akikudanganya ikwambie eti Yanga mwakani tena anajidanganya yeye mwenyewe. Kwa sababu kwanza watakuwa na kikosi kipya na mwalimu mpya mpaka aje adapt na wenzake. Ligi imeisha. Kwa hiyo si bado tunaipa nafasi Simba kuchukua makombe yote. Hata mwaka huu kwa Simba anachukua makombe yote, ni figisu tu ambazo zimefanyika. Makombe yote kwa anabeba Simba kutokana na ubora ambao alionyesha safari hii. Shukrani sana. Mungu aibariki Simba Sports Club. Full time. Mchezo unaanza, unapanda na mwisho wake unaamua kila kitu. Full time ya Hot Peas.